Ndugu mtazamaji, katika channel yetu ya Dee Online, leo nakuja kuonyesha ni sehemu gani jinsi unaweza kuset internet yako ikawa faster isiwe slow. Mara nyingi ukiingia kwenye Play Store, YouTube, kozi zinakuwa nazingua. Kwanza tafadhali naomba subscribe, afu nikuelekeze jinsi wanavyofanya. Increase the volume thing. Yo. Big shot. Raw sauce. It's another one. They said one and one is two. Ndugu mtazamaji, unaenda kwanza kwenye setting ya simu yako. Kisha ukishaingia kwenye setting ya simu yako, unaingia hapa kwenye more data. Hapa kwenye more hajaandika ku data used, unaingia hapa kwenye more. Una click hapa kwenye mobile data, kama unapaona. Una click nako, unakuja. Hebu cheki kwanza sisi yako point ya name. Kija kuziangalia hapa, mimi nimeandika tu tofauti. Hii inamaanisha kwamba ukiandika tofauti tunafanya kazi. Kwa hiyo utarudi. Hii hapa, ndugu mtazamaji, unatakiwa seti hapa. Una seti hapa. Kisha hapo unapiga okay. Okay. Hapo internet yako inakuwa very very nice. Inakuwa izinguu. Na hata ukifungua data, mara nyingi inakuwa fast. Hai kama mwanzo. Mfano ukimia wapi. Hii hapa. Play Store. Nós dividíamos 70 euros por 10 gajos e hoje em dia a gente vai buscar o pouco que a gente não tinha. Eu sei que ninguém está a mais. Mantente focado, mantente concentrado, que é daí que vem o pão. E com fácil. A gente admira, mas a gente se vira. Vimos as ídolos a bater na rocha e o dizia. Entramos no game a bater com torceiras. Fuck. Não aponta o dedo, só Deus é que julga. No tempo do Deus nos acuda. Nós sem nenhum único ajuda.